that you cannot be able to tackle. Na mtazamaji, taarifa ambayo tunaipokea kwa sasa ni kuwa Kenya imeripoti tena visa zaidi vya virusi vya corona. Visa 12 kwa sasa vinaiweka idadi ya waathiriwa wa virusi vya corona humu nchini kuwa watu ama wagonjwa 246 waliopata virusi hivyo vya corona nchini Kenya. Ni taarifa ambayo imetolewa na waziri wa afya Bwana Mutahi Kagwe alipokuwa akipokea baadhi ya vifaa vya kupambana kupima na vile vile basi kutibu ugonjwa ama virusi vya corona humu nchini kutoka kwa mataifa ya kigeni. Basi ni taarifa ambayo tunakuwa tunaiandaa hapo baadaye, ambapo basi mtazamaji alikuwa akipokea vifaa hivyo akiwa anaungana na waziri usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Visa 12 zaidi viripotiwa nchini Kenya vya virusi vya corona baada ama katika muda wa masaa kufikia sasa, ikiwa bado hama inaelekea kutimia masaa 24, visa 12 vimetangazwa na waziri wa afya humu nchini Bwana Mutahi Kagwe, na kuweka idadi ya Wakenya walioambukizwa virusi hivyo kwa 246. Taarifa ambayo bila shaka tutaipata baadaye kwenye